Kenyatta Uhuru rais eh. Umefungia bibi yangu Nairobi amekuwa logu ti Nairobi eh. Kenya has reported cases of COVID-19 have been recorded in the counties of Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu, and Nakuru. These counties are individually and collectively declared a disease-infected area. Alikuwa nipeleka huko makana mianzu mulana anzora makwazi huko Nairobi. Kwani sisi tukae mahali pamoja? Hapana. Na vile Nairobi kuna wanaume ambao wakaboa motizo bibi yangu. Ukiwa kuna Nairobi kuna maka, kuna njeroge, kuna getoza, kuna otieno. Haiwezekani. Enda tutakuwa tunatembea Kenya yote. Uhuru, uhuru, ukasema hii kitu yanzie mandi uhuru. Na ukituona huko, kule, wewe tu, tusaidie tu, hata utunulie chai. Na umesema yanzie leo wakali bibi yangu wako Nairobi. Na jana umesema hii kitu iko mpamuwa. Tell mother wa notice, tell wa mother wa notice ni nani huyo. Hata usemi ni ya wiki moja, ama ni ya wiki mbili, unasani ya mother wa notice. Uhuru, uhuru, nilijua korona itakuja kuchukua bibi yangu. Kabu wa mutizo ukuwa Nairobi usiela wana hundu wa Nairobi ni wambaya, wana hundu wa Nairobi ni wambaya. Uhuru, uhuru.